Hifadhi ya Mazingira Asilia ya Uluguru ni hifadhi iliyoko katika milima ya Uluguru. Hifadhi hii ina ukubwa wa hekta 24,115.09 na mpaka wenye urefu upatao kilomita 197. Hifadhi hii ni moja kati ya hifadhi 12 za mazingira asilia zinazopatikana nchini Tanzania. Hifadhi hii inapatikana katika halmashauri tatu za mkoa wa Morogoro, yaani halmashauri ya wilaya ya Morogoro, halmashauri ya wilaya ya Mvomero na halmashauri ya manispaa ya Morogoro, na inapakana na mitaa na vijiji vipatavyo 62. Hifadhi hii iko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, ikisimamiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS. Hifadhi ya Mazingira Asilia ya Uluguru ilianzishwa kisheria kwa tangazo la serikali namba 296 la tarehe 7 mwezi wa 11 2008. Hifadhi hii inatambulika kitaifa na kimataifa kutokana na kuwa na bainuai nyingi na nyingine ambazo hazipatikani popote duniani. Kwa mfano, ndege aitwaye kurumbizi, yani Uluguru Bush Shrike. Vivutio vinavyopatikana katika eneo hili vinaifanya hifadhi ya mazingira asilia ya Uluguru kuwa ya kipekee. Maporomoko ya maji ya Uhululu, yani Hululu Waterfalls. Kuna viumbe wa aina mbalimbali kama mbega, vinyonga na ndege aina mbalimbali, akiwemo ndege adimu aina ya kurumbizi, Uluguru Bush Shrike. Hifadhi ya mazingira asilia ya Uluguru inatambulika kwa kuwa na uwanda wa Lukwagule Plateau na vile virefu vya milima ikiwemo Bondwa, Lupanga na Kimuhandu. Wakazi wanaozunguka hifadhi hii ni wa kabila la Waluguru ambao hufanya watalii kufurahia mila na desturi mbalimbali za kabila hilo, ikiwemo kiongozi wa jadi wa kabila hilo ajulikanaye kama Chief Kingalu Mwanabanzi wa 16. Pia vyakula, ngoma na mavazi. Mhifadhi mkuu hifadhi ya mazingira asilia ya Uluguru anawakaribisha watalii wa ndani na nje ya nchi katika hifadhi ya mazingira asilia ya Uluguru kwa ajili ya kufurahi na kujifunza.